Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rikenseliaki Mchemuche. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye, uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako, unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400-200, account number ni 883505, account number ikiwa 883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Asante kwa Mungu awabariki. Amen. Basi kwa dakika moja sikutungu nafasi njema ametuwezesha tukaona mwezi wa 5 wote, tukaingia tena mwezi wa 6 tarehe 1. Tunasema ni asante, shukrani kwa kulinda, kwa hifadhi, kupa amani, kupigania, kulinda, kupitisha kwa majaribu mbalimbali na wema wake kwa kulinda, kwa kuongoza. Wiki mzima amekupigania, pigania watu wako day school, wako boarding, wako secondary, wako primary, wako PP1, PP2, wako college, wako university. Shukuru Mungu. Ndoa yako, kazi yako, biashara yako, amani Mungu amekupa, shukuru. Kakuonyesha mwezi wa 6. Hallelujah. Amen. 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 Hesabu 13:30. Salimeni karibu na wewe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Naomba asante kufika kwa mwezi wa 6 tarehe 1 Jumapili. Angalia kama tabasamu ama na furaha, amekasirika. Amekasirika. Mwambie afurahi ndio uso ikuwe handsome. Afurahi ndio uso ikuwe beautiful. Kama kucheka utapiga sura mbaya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tarehe 1 mwezi wa 6. Baada ya kumaliza miezi 6 za mwezi wa kwanza wa mwaka, na kwa sehemu ya pili ya mwezi wa 6, miezi 6 ni kuiombea. Amen. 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 Naambia Mungu, hii mwezi wewe nimeingia ni kwa mapenzi yako. Nilinde, niongoze na nifanikishe. Na mabaya yote kwa mbele akuondolee. Kani bisirani, kani mikosi, kani lana, kani ila, kani giza, akuondolee katika jina la Yesu. Na njia yake mwezi wa 6 Mungu aitakase. Amen. Kama njia ya biashara, njia ya ndoa, njia ya kazi, njia ya elimu, njia ya masomo yale umepanga kwa hii mwezi wa 9, hii mwezi wa 6 Mungu abariki. Amen. Na kama ulikuwa mipaka kwa biashara yako tuendelea, kwa kazi yako tuendelea, kwa biashara yako tuendelea, kwa mpango wako tuendelea, kwa elimu yako tuendelea. Hiyo mipaka ambayo iko mbele yako katika jina la Yesu lazima itoke leo katika jina la Yesu. Lazima itoke leo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunatuma damu ya Yesu kwa hiyo safari zako. Safari yake mwezi wa 6. Njia zako za mwezi wa 6. Moyo wake mwezi wa 6. Mpango yake mwezi wa 6. Yesu atawale. Yesu atawale. Yesu atawale. Katika jina la Yesu. Na afungue njia. Amen. Kona yote nne ya dunia hii. Amen. You are in north, south, east, west, afungue njia. Na mipaka yote imewekwa kwa hiyo sehemu. Kama kuna mipaka imewekwa north, imewekwa south, imewekwa east, imewekwa west, itoke katika jina la Yesu. Kama ni eneo kwenu, kama ni eneo Busia, kama ni eneo nchi ya Kenya, kama ni eneo Afrika, kama ni eneo nchi zingine, hiyo mipaka iondoke leo. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Soma. Tusoma kitabu cha Hesabu 13 kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema hivi. 13:30. Kuanzia mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema,
na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Amen. Amen. Kaleba na mwenzake alikuwa 12 na mwenzake, twende tuone hiyo mji wa Kanaani, twende tuone ile sehemu tumeambiwa twende tuone sehemu kama tuelekeza. Haleluya. Amen. Ingia mwezi wa 6. Kila mpango ni mwezi wa 6, ambia Mungu. Kiona uoga na wasiwasi, shetani achukua nafasi. Kukuletea balaa, kukuletea jali, na kukuletea mikosi, na kukuletea limitation ndani ya maisha yako, na hiyo ndio hatutaki kwa mwezi wa 6. Amen. Akiangalia nyota akili yako ataleta vizuizi. Akiangalia akili yako ataleta vizuizi. Akiangalia ndoa yako ataleta vizuizi. Lazima uyakatae katika jina la Yesu. Kale makambia wenzake, twende. Yes. Haleluya. Amen. Waingia Kanaani wakiwa na ujasiri. Wote 12. Tunaingia mwezi wa 6 kwa na ujasiri. Wengine wataingia na uoga. Amen. Mungu akwambia wapelezi 12 kwamba yale tupata pale, yale wataona pale, yale wanakutana nayo, akwambia aliombeni, endeni, kuna maziwa na saa. Unafikiri upata maziwa na saa ni rahisi? Lazima ipiganie. Amen. Kupata ile biashara, kupata ile kazi, watu wako wasome, lazima ipiganie kwa maombi. Wapate ile promotion, wapate cheo kwa ile ofisi, mazuri kwa ile biashara, mazuri kwa ile kibanda, mazuri kwa ile duka, mazuri kwa ile hoteli, mazuri kwa maishani mwako, lazima uombe sana. Kwa sababu naye adui anaomba kuharibu, anaomba kufinya, anaomba kuua, anaomba pale wafikia kurudisha chini. Na sisi tunasonga mbele. Amen. Kuna kurudi chini. Amen. Haleluya. Amen. Soma. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wale kwa macho ya kawaida waliona wana nguvu, lakini Kalebu macho ya kawaida na macho ya ndani alikuwa na ujasiri. Alikuwa ujasiri, ameenda kwa ile mti, ameenda kwa ile nchi, ameenda kwa ile sehemu, ameona kama ni pale. Alikuwa ujasiri kwa ile ndoa, alikuwa ujasiri kwa ile biashara, alikuwa ujasiri kwa ile kazi, alikuwa ujasiri kwa mipango yake hiyo mwezi wa 6. Watu wako na ujasiri. Mungu akwambia atakutana nini? Chochote kizuri ambacho unataka kukutendea kwa mwezi wa 6, hata hiyo ni mwezi gani, iombe uione. Amen. Haleluya. Ndio kwa sababu amelekeza wewe, amekwambia ndio imekupa mwezi wa 6, lakini yeye anataka mwezi wa 6 pale kuna mazuri na mabaya. Yale mabaya amekupa nguvu ya kukemea, amekupa nguvu ya kukataa, amekupa nguvu ya kushinda. Hata ndio utaamua nitakuwa na uoga ama nitashinda. Haleluya. Amen. Wale wengine 10 waliona majitu, wakaona hapa iwezekani. Wawili tu, Joshua na Caleb, unaliona hapa tutamiliki, hapa tutapata cheo, hapa biashara itanawiri, hapa tutajenga, hapa tutanunua shamba, hapa tutakuwa na kazi, hapa watoto wanasoma. Ukiwa na uoga, watu wako watachukua nyota zao. Ukiwa na uoga, nyota ya ndoa yake inachukuliwa. Ukiwa na uoga, nyota ya biashara yake inachukuliwa. Wacha uoga, pigana vita vya imani. Kila baraka na vita vyake. Na baada ya vita kuna kuvuna. Niseme elimu utavuna. Kupidia maombi na kupidia na kuambia mtu wako asome. Muombe. Huko shule kuna marafiki wazuri wabaya. Unaona mtu anaenda shule, alitoka kwa wazazi ni mzuri, ameenda shuleni, kurudi anakuwa mwingine tu. Amen. Tuombe tu. Mbele yako, ndugu yako, wazazi wako.
Ngine kazi kisema na kusemea sehemu mbalimbali waombe popote walipo ili Mungu walinde, Mungu wa rehemu afanikishe kwa hivyo sita. Haleluya. Haleluya. Kale balikataka sema anajua Mungu aliye ndani yake atampa ushindi. Hata Mungu aliye ndani yako utashinda kwa hivyo sita. Amen. Yale umepanga utashinda. Amen. Yale umepanga kwa hivyo sita. Kwa hivyo sita utashinda katika jina la Yesu. Amen. Na vizuri zote zimewekwa mbele yako. Kama ni laana, kama ni mikosi, kama damu ya ukoo, kama ni visirani, kama ni wadui, ushinde katika jina la Yesu. Soma. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakaleta habari mbaya kwa Israeli. Amen. Amen. Wale wakasema wana nguvu kuliko sisi. Ninakuambia kila mwezi kuna nyota ya baraka, kuna baraka ya malaika mpya. Kuna nyota mpya. Kuna nguvu mpya. Kuna upako mpya. Kuna neema mpya. Wewe kuitafuta. Amen. Ukiregea ndio anachukua. Ukiregea nyota yako itaenda. Amen. Haleluya. Amen. Kasema tuone ni watu wa majitu. Hatuwezi wapiga. Wamesahau wakiwa Misri Mungu anawapigania. Wakiwa wanataka kwenda kuvuka bahari ya Shamu Mungu anawapigania. Wamesahau. Na ndio vile watu wengine ukikumbuka miaka 5 iliyopita, 10 iliyopita, 20 iliyopita Mungu anawatoa mbali. Shida nyingine ikitokea wanasahau Mungu. Na pale Mungu alikutoa mbali kwa majaribio ya magonjwa, majaribio ya masomo, majaribio ya watoto, majaribio ya boma, majaribio ya kucheka, amekutoa huko. Majaribio mengine yamekuja, hata unatembeka, hata unakata kuomba, hata utaki kanisa, hata utaki jambo lolote. Unachanganyikiwa poko, unaanza kwenda kwa njia mbaya. Amen. Haleluya. Mungu akamwambia endeni Kanaani. Hakuambia nini niko huko. Enda Kanaani. Ingia mwezi 6. Kuna masula kwa limitation. Amen. Limitation umepewa mamlaka. Limitation umepewa nguvu. Limitation umepewa uwezo ya kuomba. Silaha pekee maishani mwako ni maombi. Ambayo itavuja limitation. Itavuja vizuizi. Itavuja uchawi. Itavuja upanga. Utasonga mbele. Amen. Haleluya. Amen. Salimia mwenzako. Umeingia mwezi wa 6. Nimeingia mwezi wa 6. Uko na uoga? Uko na uoga? Ama uko na ujasiri? Ama uko na ujasiri? Ambie na kuona wewe ni muoga sana. Na kuona wewe muoga sana. Magonjwa yikuja tu na kutembeka. Yote hivi tu unaanza kutetemeka. Mtoto akiwa mguu anatetemeka. Kuja kuja mguu unatetemeka. Omba. Yeye msita ina namna gani? Omba. Amen. Kaja na Joshua kuwa na ujasiri. Amen. Amen. Hesabu 7:2. Kusoma kitabu cha Hesabu 7 kuanzia mstari wa 2. Ndipo wakuu wa Israeli vichwa vya nyumba za baba zao. Ngoja Amos 7:2. Amos 7:2. Amos 7:2. Kusoma kitabu cha Amosi mlango wa 7 kuanzia mstari wa 2. Ikawa nzige walipokwisha kula majani ya nchi, ndipo nikasema, Amen. Ikawa nzige waliposhakula mazao ya nchi, mazao ya nchi kulika, iko chakula. Iko chakula. Hakuna. Ni njaa.
Lakini kwa njaa, kwa shida, bado Mungu anaumba matumaini. Wakirudia ataumba matumaini. Wakikataa bado usije utakula. Yes. Amen. Tumeingia mwezi wa 6, kwa na bidii kuomba Mungu, ombea watu yako, ombea ndoa yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea maono yako. Pale unaenda, unataka toka ingie kwa ile kazi, kwa ile boma, kujenga, kuanza boma mpya, iombee. Kwa sababu huko kuna mazige, wale kula mazao, kuna matunda elimu, matunda ya kazi yako, matunda ya biashara yako. Mtu anasoma kwa bidii, unaharibu akili yake. Nzige imekula akili yake. Mmekuwa ndogo amani, inaharibu ndoa yako. Na ndoa ya ndoa, nzige imekula nini? Imekula ndoa kutawanya. Imekula nini? Matunda ya ndoa. Matunda ya biashara yako, matunda ya mikono yako, matunda ya mikono ya kile kinachukuliwa, akili changanyikiwa. Matunda ya macho yako yanachukuliwa, baada ya kuona pale kuna uzuri, hauoni mazuri, una tu kifo. Unaona mauti, una kujinyonga, una kujiua. Amen. Unakosa kuona tumaini. Kutukua na tumaini kwa mwezi wa nini? Wa 6. Vile Caleb na Joshua walikuwa na tumaini. Na waliposhinda, walikuwa mashamba kubwa huko, walikataa, waliangamia jangwani. Amen. Twende mbele kwa imani, tukijua aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao. Mungu damu Yesu ambao ni Yesu Kristo. Amen. Amen. So ikawa nzige walipokwisha kula majani ya nchi, ndipo nikasema, Bwana Mungu, samehe. Samehe na kusihi. Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo. Angalia mwambia Mungu, angalia ya Yakobo, angalia kwa Yakobo, angalia familia ya Yakobo, wasamehe baada ya wadogo ndio wameanza biashara, ndio wameanza kazi, ndio wameoneka jana, Yabala biashara yako na boma sasa. Boma ni mpya. Uko ni changa. Nyumba ni changa. Ona changa. Alipoona zige yeye kutoka nyumba. Kuja kwa watu wa changa. Kuja kwa bando wa changa. Watu bando wa changa. Angalia Mungu. Angalia watoto. Angalia baba. Kama alikuwa bando wa changa. Yes. Amen. Amos anasema naombea wasamehe. Kwa sababu ndio naona sasa kifo ni mingi. Hii generation sasa hii, wanajiita Gen Z, wanakufa wanaharibika bado wadogo. Hao ndio kwa watumishi wa Mungu kesho wanaongoza serikali. Ni kwa sababu shetani adui anatafuta hiyo generation hiyo. Anatafuta vijana wa mabinti, anajua wao watakuwa tumishi, watahubiri injili, watamwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, watainua serikali, watainua county, wanatoa mitego yao, wanatoa mishale yao, wengine wanawekewa maajali. Wengine wanafungwa, wanakataa shule, wengine wanauawa masomo yao, wengine wanakufa na watoto bado wachanga. Watoto bado wachanga. Ndio masalia. Angalia nyumba ya Yakobo bado wadogo, watakaa namna gani? Uko wazazi wakikufa, baba akikufa, watakaa namna gani? Kazi akikufa mbele walisha, inawezabisha na kwa namna gani? Biashara akikufa, ambaye tumele biashara, inaisha masomo yao, ile kazi yao ilikuwa na kwa namna gani? Na ile biashara bado changa. Maza kazi jana. Amen. Ana furaha sana. Nasikia baada ya wiki mbili, mwezi mmoja kuna kazi. Utakuwa na furaha. Mtoto wa grade 9 au form 4 umekataa shule, utafurahi? Utafurahi? Amos alikuwa anaomba, analia Mungu, angalia Yakobo.
Yakobo ni huyu bado mdogo. Ndio ninaye kwa la form 1. Angalia vile alivyo. Mungu angalie. Mungu msamehe, urudie mtoto, rudie mtoto. Rudie wazazi mtoto some. Hapo salamia. Amen. Ambia mwenzako hiyo mwezi wa 6 ile umevuka mwezi 6 ya mwaka huu. Hiyo mwezi 6 ni kuomba sana. Ambia mwenzako vile nimevuka miezi 6 mwaka huu. Hata kama nataka kusalimia msalimie tu. Mwezi wa 6 ni kuomba sana. Amen. Amen. Ili bila msimajamu inabidi wewe dada, wewe mjane, wewe mama, wewe binti mama kwa mali hapa, wewe baba kwa mali hapa, wewe mama waombe dada zako, ndugu zako, bwana yako, mke wako, watoto yako. Amen. Kule nyote yao inatafutwa. Ndio mama biashara jana, ndio amenunua mama duka jana, ndio ameingia baba mpya jana. Leo boma na jamaa zimekatana inatafutwa. Wanakuwa watoto, wanakuwa ndoa, wanataka kuchukua ile boma na kuchukua ile shamba. Haleluya. Soma. Bwana Mungu samehe na kusihi. Yakobo atasimamaje? Kwa maana ni mdogo sana. Bwana akagairi katika jambo hili. Akaambia Mungu, Yakobo bwana mdogo, ambia mwenzako bado. Familia yako bado. Watoto wako bado. Biashara yako bado. Kazi yako bado. Amen. Amen. Anaambia kuna toka kwa wale wachanga. Wewe ndugu watoto wale wachanga. Mwingine yuko grade 3. Mwingine yuko PPE. Grade 6. Unataka kuomba Mungu. Omba Mungu ujue kwa watu wana nyota. Ukikataa kuomba nyota itachukuliwa kiwa changa. Mgeni afafala kumaliza wala kuombea mazadi university. Wewe unacheza. Hiki chukuliwa ataenda wapi? Mwingine yuko kwa university. Ombeye apite hiyo sehemu aende kwa kosi yake nzuri, afanye kazi yake. Wewe bado kumeona cheza tu, na yeye bado mchanga ndio atafuta maisha. Yako kunarudi baadaye, usipoomba utafika wapi? Ndio kila siku Ayubu alikuwa anaombea mtoto wake wote na anatoa sadaka. Mfikiri kwa mchezo. Alipopata Samueli alikuwa na mweka dedication, anambia mtu kila wakati ya kuendelea dedication. Ndio Samueli alijaribu kupigwa vita kwa sababu ya imani ya nani? Ya mama yake. Naambia mwenzako, naambia watu kweli. Naambia watoto wako kweli. Unawatolea sadaka kweli. Unawatolea sadaka kweli. Unajua utoaji, wacha kusema utoaji. Utoaji. Asa najua, mtu tangu ije kwa gani? Angalia madrasa na shule. Angalia pale amekata kuendelea. Angalia mtu yangu. Wewe unaomba mtu yako na kumtolea bila kumtolea sadaka, unataka shukrani mtolea tu. Unatoaga. Sasa angalia chini. Mwambie angalia tu. Angalia juu. Wewe utoaje angalia tu. Wewe utoaje angalia juu. Unakusaidia huko adui ajali. Atuanza ambiwa. Atoe ng'ombe, atoe mbuzi, atoe kondoo. Usiku wa manane aende kukaburi uchi. Anafuata sheria ya mganga. Wewe kama unafuata sheria ya Mwenyezi Mungu vile inatakiwa, hautaki. Utapata nini? Na ule anaambiwa, "Nenda kaburi usiku wa manane. Tembea kwenye kaburi, lala kwa kaburi usiku yote. Atalala hata kama mchana atalala." Mtasema ngene mbona lazima anaoga pale uchi. Ni mtu atarakini lakini anaambia na mganga ukifanya hivyo utafanikiwa. Utafanikiwa. Wewe unafikiri wazimu, si wazimu.
Ameambiwa na mganga aende kwa mchana. Wanaona bote ndio wengine. Siku ile leo usiku imepunguka, wengine wanaona tu mchana. Unafikiri alimwendazimu. Ni baada ni mtu mzee na akili ameambiwa mchana. Inachinja ng'ombe. Chukua ng'ombe jifunike ndio upate promotion, ndio upate utajiri, ndio upate uongozi. Anajifunika na fuata sheria mganga. Na wewe, ambia mwenzako wewe. Hata sasa kutoa pekee ni ngumu. Sasa amekasirika hapo. Akisikia faya, kile kutoa. Vitu vingine hata nikwambie, upende usipende, itafanya ufanikiwe au usifanikiwe. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Bado Yakobo ni mchanga, ile familia yake bado wadogo. Familia yako hajafika mahali, wewe mbona snake enda huko utaki. Lilia bibi yako utaki. Lilia watoto utaki, unasema bado mimi nakula na wewe kula raha. Itasibu wewe raha kukula. Ambaye mwenzako raha kukula. Raha kukula. Mtoto bado wachanga. Bibi yako na watoto tano, bado wachanga. Umeenda utafuta tena mwingine watoto tatu, si watu yako unalea, wote tu wako wachanga bwana. Wewe Yakobo alikuwa anaambiwa, Mungu anamwambia Yakobo huyu, ngale Yakobo aambia mwenzako na wewe, umwache watoto namna hiyo. Acha watoto namna hiyo. Ukaenda Sofia. Uko na ngapi? Uko na ngapi? Wewe. Bado wachanga. Najua kilio cha mtoto ni mbaya sana. Acha nikwambie, unaona watu wetu hao wamekukaa na Mungu amekubariki kwa njia imani. Ukiwaacha kwa shida, kwa tabu, wakilia machozi, kazi yako hakuna. Biashara yako hakuna. Na kama mimi enda waache wote. Na kama uniwaacha kazi yako iko? Hakuna. Iko? Hakuna. Kazi mwenzako iko? Niwacha nani? Soma. Bwana Mungu, samehe na kusihi. Yakobo atasimamaje? Hapo sasa pole ndo kama hiyo kurudia na machozi yake. Bwana machozi yake ameenda kwa mambo mengine akaambia, wasamee rudi yote yao, wasamee rudi biashara, wasamee rudi kazi. Amen. Unaporudia Mungu atakurudia. Ukikata sawa. Sawa? Ndio kwa mwezi wa 6. Kwa sababu kama tu ambaye tuje mwezi wa 6 sio mchezo. Kufika mwezi wa 6 sio mchezo. Ni neema. Ni neema. Ukoona watu yako, ukoona ndoa yako, ukoona kazi yako, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Amen. Ndio turudie Mungu. Wao sana waambie wasamee, turudie Mungu atusamee. Hii mwezi sana kuendelea. Mungu aturehemu, arehemu watu wetu, arehemu biashara yetu, arehemu kazi zetu. Amen. Haleluya. Ukiwa na watoto karibu 10, naona wasichana hapo ndani, wasichana kwa nataka kushika neno. Vijana no wagumu, muombe vijana wengi wao. Vijana wangu hata angalia kwa taka hao watatu hapa wawili hapa 10. Tuna msichana anakuwa anataka kwenda kwa neno. Lakini kijana kichwa ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana kichwa ngumu. Amen. Hallelujah. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:1. Leo niko na nyinyi tarehe 1 mwanzo ya mwezi wa 6, na pia mwanzo kazi yako kuinuliwa kwa hii mwezi. Soma. Tasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 1. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza Israeli, ambaye alikuwa nyota kubwa, ukuu ulikuwa
alikuwa ndani yake, yeye ndiye alikuwa kwanza kufunga mimba. Babake na mama. Ndio vijana watu wengi wakubwa wote, hata kama mshandi wa mkubwa ama kijana ndio mkubwa, kama fuati maandiko, watoto wa firstborn wote wanakuwa wa Mungu. Twende kuambie leo, ambia mwenzako mtoto wako firstborn ni wa Mungu. Mtoto wako firstborn wa Mungu. Angalia firstborn wote kama wamekataa Mungu waendeleaji. Chunguza. Kwenye hata hapa tu chunguza tu. Firstborn wote wamekataa Mungu waendeleaji. Kwa sababu gani? Hawa wanakuwa na nyote ya baba na mama wanapozaliwa, hasa nyote inakuwa ndani yake. Ukule, upako ule, kibali ile, neema ile wazee inakuwa ndani yake. Ambapo ile jukumu sana ya wazazi kumlea akiwa mdogo, akimwonyesha neno, akija kumwonyesha neno, akipotea kwa neno. Wachache ndio wanaendelea. Salia mwenzako. Wewe ni firstborn. Mimi mwenzako wewe ni firstborn. Umemsalimia. Na muulize wewe uko na firstborn. Usulize mula ana firstborn. Wewe na firstborn. Haleluya. Watu wa ile ukuiko ndani yao wale wazazi wale, hata kama wale labda litupwa katanywa, lakini akija kushika neno, mtu anaendelea sana. Anaendelea sana kwa baraka kubwa kwa nchi, kwa familia, kwa ukoo. Kwa sababu yeye ni mali ya Bwana. Hata kama atakuwa daktari, lakini lazima mfanyie Mungu kazi. Amen. Hata kama atakuwa anafanya kazi gani ya biashara, lazima mfanyie Mungu kazi. Akikataa sehemu ya Mungu, hata biashara yake, hiyo ofisi hataendelea. Amen. Ndio unaona wa firstborn wengi waombe sana. Ndio unaona Yesu anatafuta kwa sababu ni firstborn mtawala. Watoto na wao kwa sababu yeye nyote utawala. Musa watoto wao kama wamesikia kuna mtoto uzaliwa hapa mtawala firstborn. Ule kwanza alikuwa Aaron. Yeye alikuwa jaji. Alikuwa jaji mbele ya Mungu. Musa alikuwa pili. Amen. Amen. Kwa sababu la kwanza amekataa, akakabudi Mungu, inaenda yote ndio kwa wapi? Sasa wa pili akachaguliwa. Ndio wa kwanza akishika neno la Mungu, akikataa inaenda kwa yule wa pili, wa tatu, wa nne, hata inaenda ya mwisho. Amen. Amen. Soma. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu. Kwa sababu ufanya makosa, akaacha neno, akaacha haki, ndio mzaliwa wa kwanza ndio wa Mungu. Ipo utenda mabaya, kienda kwa mtoto wa nani? Yusufu, mtoto wa mwisho. Hiyo nyote. Kienda kwa Yusufu. Naambia nyinyi upeni vijana, watu vijana. Vijana, wasichana wanataka kunyenyekea kurudi kwa Mungu. Vijana hawa ni kwanza hizi Gen Z. Jioni aongea ma Gen Z. Amen. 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 Ikaenda kwa Yusufu. Na Yusufu kabariki watu wake. Pia watu wake wawili, kulikuwa na Efraim na Benjamin. Mmoja tena akakataa neno. Ikija kule ule mkubwa wa Yusufu alikataa. Ikaenda kule mdogo. Aliyefuata neno.
Ambia mwenzako, umesikia kweli ama hujasikia? Umesikia kweli ama hujasikia? Utashika neno. Utashika neno. Amen. Amen. Usiwache tu anakimbia unamguza saa ingine kidogo usipopata kuja. Timotheo kama mama yake na nyanya yake wangesema kwa imani, Timotheo angeokoka. Ilibidi mama yake na nyanya yake waombe kwa bidii na kuulilia Mungu na kufunga na kutoa. Ndio siku nyingine Mungu akapo Paulo akapata Timotheo. Paulo akapata Timotheo, na Timotheo nini? Bibi yako na nyanya yako ndio alifanya kuokoa. Na sasa wewe utafanikiwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na sema roho first born nini? First born sema roho ni wewe wa kwanza kwa familia yenu kuwa na gari, wewe ni first born. Kiroho kwa familia. Wewe ndio kwanza kuwa na gari. Ukiangalia wale na baba yako hata mama yako na gari hata kama pikipiki, wewe ndio kwa wewe kiroho, wewe ni first born. Amen. Amen. Wewe ndio kwenda kutenga nyumba ya banda. Ile kwa hiyo ndio mama lazima za ngapi, lakini kiroho wewe ndio first born kwa ile huko. Amen. Na usipoomba unapigwa vita kwa sababu ndio kwanza kutenga nyumba kama hiyo. Wewe mzako unasikia kweli? Nasikia kweli. Wewe ndio kwanza kufanya harusi. Mama yako kufanya harusi, inataka kufanya harusi, ikaanza kufanya harusi. Wewe ndio kwanza. Unafikiri mchezo? Wewe ndio first born kiroho. Sasa ndio yote hiyo familia inakuja kwako. Omba ndio tutaweza kufanikiwa. Ndio tutakufanikiwa. Usipoomba tutabaki hivyo. Wewe mwenzako ni first born. Wewe ni first born. Wewe ni first. Ndio unajua first born yako pale iko. Si ni kweli? Si unajua first born yako pale iko? Si unajua pale iko? Jitunze kwa maombi. Amen. Labda kwenye walikuwa wazazi. Mungu akakurehemu ukapata watoto. Hapo watoto ndio wamesoma kuliko wengine. Wewe ndio first born. Wewe ndio first born. Amen. Wewe ndio first born. Amen. Wewe ndio first born. Amen. Wewe ndio first born. Na wanatafutwa. Lakini wakiomba watafanya makubwa kushinda hiyo. Mimi nishaona kijana jenga nyumba kubwa kwa boma yao. Na kajengea pia baba yake na wazazi. Na alikuwa anaomba. Hata kazi alikuwa anaimba na kwaya. Anaimba, anaomba. Amen. Anafunga. Mungu akambariki na kazi nzuri. Kajenga nyumba katika wazazi. Baada ya kupata mali unajua nini? Locha maombi. Sina lipiga nini kazi karibika. Na watu bado wachanga vile kwa ilikuwa inasema bado wachanga. Hasa kazi maribika watu form 3 form 2 wamekwamia hapo. Yeye pia ameshindwa ndio hiyo. Nyumba ameshindwa kulipa. Ndio kumbuka kuna Mungu aliyemwokoa na mdogo akamwafia katika mahali akarudia Mungu. Aliporudia Mungu tena Mungu alimuinua tena. Amen. Na pia mweza kuja kuwa kichwa ngumu. Acha kuwa kichwa ngumu. Rudia Mungu. Rudia Mungu. Ni kichwa ngumu mashiko ngumu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Rudia Mungu. Ni msaada kwa watu yako, kwa maisha yako kama first born. Koroni wewe ni first born. Kwa mambo ya kawaida vile umezaliwa unaweza kuwa first born. Na pia na watoto first born. Ile baraka Mungu amekubariki wewe ni first born. Kwa sababu kwenye hakuna amekuwa na hiyo baraka ni wewe. Amen. Na wewe sasa ndio inakuonyesha kwamba nyota hiyo ikiwa ndani yako itabariki watu yako, itabariki pia familia yenu. Amen. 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 Ukiwacha leo umeua hiyo nyota, umeona first born. Moja mafanikio mwiko ndani yako.
Tena nasaba isihesabiwe kuifuata haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala. Bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza ilienda kwa Yusufu. Na Yuda alikuwa na haki ya utawala, lakini angalia, ilipita Ruben, ikapita Yuda, ikaenda kwa nani? Kwa Yusufu. Ndio naomba tarehe moja hii mwezi wa 6, kila mtu angalie nyota yake ya kiroho ya mzaliwa wa kwanza na nyota yake ya kiroho nyota yake kama mzaliwa wa kwanza ama mwana mtoto mzaliwa wa kwanza. Aombe sana, naombe mtoto mwana wake mzaliwa wa kwanza muombe, mke wake mzaliwa wa kwanza muombe, na mkaza kwa mzaliwa wa kwanza kwa kufanya nini? Kuoleka hapo, wale kuna kuoleka ile ndio wale wale arudi nyumbani. Sasa ndio iko hiyo pia ni nyota mzaliwa kwa sio rahisi, ni kuiombea. Amen. Umeishi wako na familia, wewe ndio umepata kazi nzuri, wewe hujapata kazi nzuri, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Na kama uko namba 3 ama namba ngapi, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Amen. Mwingine alikuwa alizaliwa peke yake. Sasa yeye alijui kama iko kwanza au mwisho. Wewe ndio wa kwanza. Unataka kuwa mwisho wa nini? Wewe ndio wa kwanza. Amen. Tetea hiyo kibali, hiyo upako, watu yako, boma lako, kazi ya watu yako, masomo ya watoto yako, biashara yao, maono yao, mipango yao. Amen. Kwa vile kuna maroho za kuzuia za mipaka ambazo zimewekwa, kila mwezi unapoanza mpya, adui anaweka mambo mapya, naye Mungu pia anaweka mambo mapya, upako mapya, malaika wapya, nguvu mpya anaweka mwezi wa 6, na adui pia anaweka yake. Sasa wewe bidii yako ushapa mamlaka ya ile nchi, ushapa mamlaka ya mwezi wa 6. Anakwambia ya Mungu yote yako, kemea, omba, dai, na Mungu atakuinua. Amen. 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 Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa imani sita Baba, ndio Baba tunapita kutoka mwezi 6, hapa tumeingia mwezi 6, hapa tumebaki mwezi 6, Mungu akaimba Baba, sasa nika mkono wako, sasa nika mkono wako, sasa nika mkono wako, kwa baraka, kwa neema, kwa kibali Baba, kwa tunapata Baba, kwa mkono wako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa mwezi 6, kwa mwezi 6, kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako,
Uwe na imani kwa kazi yako, biashara yako. Hii mwezi wa sita Mungu akubariki sana sana. Mungu abariki kazi, abariki ndoa yako, abariki maisha yako. Abariki kampuni yako. Ukiwa firstborn, hadi ukiwa firstborn, shikilia maombi sana. Wengi wa dada na ndugu wale wamekuwa firstborn wanaomba sana, Mungu abariki kazi zao. Utakuta na kwa boma yao wanasaidia wenzao sana. Sasa Mungu anatembea kwa firstborn wao ambaye alikuwa nyota ya baba na ya mama. Ukuta kijana hiyo binti Mungu atampa kibali, hata akiwa mahali pale anaongea sika. Lakini kama alikataa Mungu, utaona hiyo ufasi kwenda kwa mtoto mwingine. Huyo mtu kile kama anaomba Mungu, akikaa katikati ya wenzake, yeye atakuwa kisikika tu. Sumai kuona. Anasikika tu. Hata kama anaongea kila ile wiki lakini anasema unaongea point. Kwa sababu Mungu ako ndani yake. Ndio nakwambia tuweke kwa ufasi. Wana nyota kubwa mbili iko ndani yao, ya baba na mama. Wacha na baba ile ambayo tunakemea, kuna mazuri mbili. Atafute maombi hiyo ndio tutakaa. Nitoka msaada kwa watu wengine wote. Amen. Na hiyo ukiwa firstborn kiroho, wewe ndio kwanza kuona kazi fulani ama kusoma, kufika mahali fulani. Ama kuoa, ama kuoleka, ama kufanya harusi, ama kununua shamba, ama kujenga. Wewe pia ni firstborn kiroho. Omba sana ili baraka ingie kwa nyumba yenu, ikapita kwa wewe. Na unapoombea sana, Mungu atakupa baraka, ataenda kwa ndugu zako na dada zako. Shikilia maono ya baraka ya mzaliwa kwanza. Kiroho ni wewe, Mungu amekuwa kwanza kufanikia kwa kweli. Katika ghorofa. Watoka katika ghorofa, sio mchezo. Watoka katika ghorofa na watu wengine wakijenga uko hivi. Unaombea watoto sana. Amen. Ndio mashamba. Na uko hivi kuna watu wengine wamenunua shamba, watu wako wamenunua shamba. Unaombea sana. Haleluya. Amen. Kikubwa ndio Mungu alikuwa ndani yao. Tena kama mafanikio makubwa ndani yao. Kwa hivyo kuna sengine ya mafasiboni wetu wakiota neno kwa maribu kwa sababu hao wanakuaga ni mali ya Mungu. Amen. Iwe ni binti, iwe ni kijana ya Mungu. Na kishika Mungu atabariki kazi yake, ndoa yake, maisha yake. Na sehemu ya pili kiroho, kama wewe kwanza kubarikiwa kitu fulani, jua kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza kiroho. Kiwacha Mungu mambo yanaribika. Unapokuwa nayo, Mungu ndio ishara kwa familia yako kubariki na kitu. Amen. Ya tu. Amen. Watoto wote wamesoma vizuri, wote kuendelea mbele. Na ndugu zako na dada hajafika mahali hata walikataa shule. Sio mchezo.
Wewe mzee mzaliwa wa kwanza kwenye boma kwa toka kufika mahali pale. Waombe. Wanaweza kuanza kufika mahali watatoa tu. Umenipata? Amen. Leo mjane alikuacha. Baba bwana alikufa ama alikuacha. Mbaki na watoto wa Linda. Ngana watu yako. Ndio sawa mwingine sikona mwingine kwa university. Shukuru. Kuna wajane wengine hata hawajafika hapo. Si ni kweli? Wewe upande wewe pia wewe ni mzaliwa hapo? Ngana watoto. Siwache ngangana. Wewe mbaya. Mungu atafikisha mahali. Leo kijana. Ninakwambia ubili vijana wanaume hao, vijana hao wa kiume hao. Hao wana roho ndogo. Hata jepata tu msichana mzuri. Msichana waelewane. Msichana mwepi hata kama na gari, roho yake inakufa haraka. Hao wanapoteza tamaa haraka hao. Ubili vijana hivi. Naona naomba kama gari labda atakuwa kuna gari. Kiataka umula mbega. Sasa mbele vijana nao ina kati. Kuna vijana wengi. Jana tu hao. Kwa chafuka tu kwa sababu alikuzana fulani anasema sasa sitaoa. Taki. Kuna roho kuchafuka haraka. Na kichafuka haraka najikuta nimeingia kwa nini? Kwa ile sehemu sio mzuri. Ndio wazaliwa kwanza. Chafuka haraka, ananyota mzuri, asipoitunza anakuwa na hasira haraka. Angalia mafast born wengi. Akikosa kwa roho ya Mungu, ana hasira nyingi. Salimia yeye, wewe pia una hasira. Lakini yeye ameokoka. Yeye ameokoka. Amen. Ni Mungu tu atakubariki dada yako, ndugu yako, watu yako pekee. Kuna Caleb Joshua kasema huko sitamiliki ile ofisi, tamiliki ile eneo, tamiliki ile county, tamiliki ile sehemu ile, tutasonga mbali, tutaendelea kwa mbali, tutafika mbali. Ni nje ya Kenya, ni nje ya Afrika, ni nje watafika. Na ile mipaka ile kwa wafumo wazitoka wazisonga. Tunabomoa leo na wasonge mbele. Kani elimu wasonge mbele. Kani biashara wasonge mbele. Kani kazi wasonge mbele katika jina la Yesu. Salimia tu sahaba, mwambie hii mwezi wa sita ubarikiwe sana. Sikusema wawili wa saba. Naona huyu ataka kusalimia wengine kwa sababu yeye mzaliwa wa kwanza. Salamu zako, tunashukuru kwa mwezi wa sita. Sawa, salimia tukae chini. Anayumba mpaka roho inashuka na kubarikiwa. Akiwa anaondoka tabu. Lakini akijua mahali ukipawa ndio kwanza kupokea kipawa,
atainuliwa, mwingine ainuliwe, mwingine ainuliwe, mwingine ainuliwe. Ile shida yetu wengine ni rodogo. Akikuwa kama ni kuimba tu, akikuwa kidogo sasa sinaimba. Najua kipande na bariki yeye. Ambia mzako unaimba. Amen. Mwingine akipacha unabii. Kwa sio kidogo. Sasa anafura sasa hiyo nabii. Itaendelea kwa sababu ukimba ya kipawa, wewe wa kwanza kwa hiki hata kupokea kipawa cha uimbaji. Sasa ukiimba sana, Mungu kupenda kidogo kipawa bila kuinua, atelewe ndugu, atelewe dada, atelewe mwingine. Si ni kweli? Sasa wewe umefura. Umekasirika. Sitaimba, watu wakai. Wewe wataimba tu. Utakataa Mungu anakuja hapa aimbe yake na Mungu anatendesha. Na ilikuwa ya kwa sababu ujui maana ya kipawa. Wewe pia kwa kanisa wewe ni wakwa mzaliwa wa kwanza kwa hiyo kipawa. Sasa Mungu anapitisha roho ingie kwako ibariki wengine. Sina ndani hivi. Sasa unasema ndio lakini usimaki. Hata kama mchungaji nashuka kwako naanza kuona hata nisipokuweko nimeenda kuhubiri kitu kingine, utaona vile mtu anasema kwa kihubiri hata kiipa hata kiomba naomba vile vile waka naomba. Sababu utukufu inatembea. Na tukijua maana yake utapokea. Sasa utukufu inashuka hapa Isaya anaja kanisani. Mungu anamwambia nitakufanya kuwa nabii. Tubu kwanza. Mpaka alipokaa kanisa. Sasa unataka kupokea kwa kanisani kupitia ule mchungaji. Na wewe unataka mchungaji utapokea nini wewe? Utaona mjana toka hapa mchanga tu unapokea mpaka anafanya kazi bila mchungaji anafanya. Utamdharau? Hata fanya tu mdharau anaendelea tu. Lakini ilikuwa ni wewe. Chuo kiaka kanisa utafuta nini? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kio umekuwa na bahati ukapata upako fulani, itumie uinuliwe zaidi. Kana kusoma Biblia. Mimi upako wangu ya kwanza nilipokea niko kanisani, nilikuwa kusoma Biblia. Wengine wakipaswa Biblia tumile bishop walikuwa sio wanasoma nini hapo. Inasema zingine hili. Sasa nilikuwa nasomea bishop wangu Biblia. Na kumbe sasa nasoma ile upako ya bishop inaniingia. Na sikuwa najua. Lakini nikisimama pale nikaanza kusoma nasikia taabu. Wewe sikasikia nikwambia na kasiriko na kula hapo. Ni baraka hapo na ujui. Wengine unajua vijana wao ni majinsia. Ukimwambia asome zingine amekosea, alikuna fura hapa kwa madhabahu. Na kumbe pia anapokea upako siku moja atakuwa mtumishi. Si ni kweli? Nyenyekea utapata. Mimi nyenyekea. Hata nyenyekea. Useme kanisa, sema kazi yako, sema biashara yako, kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu atakuacha, atakumbuka watu yako, kwa familia yako, atakumbuka maisha yako. Wacha Mwanzo 6. Biblia inasema namna gani? Walipotubu, Mungu alighairi mambo yao. Akaleta mambo mapya ndani yao. Si kweli? Kwa sababu walikuwa bado wachanga, walikuwa hawajui chochote. Kwa ile uchanga, Mungu anawapa hekima na akili kwa ile kazi, akili kwa ile biashara, akili kwa familia, akili kwa masomo, akili kwa huduma. Amen. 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 Kwa pamoja. Tupendane na Mungu anatenda makubwa ndani yetu kushinda ile tulipata sasa hivi. Amen. Kwa pamoja. Nenda mwenzako, Mungu alimpenda na akamleta. Twende bila libu. Na hata kwa vile unafikiria yeye, lakini mchukue vile ali. Kikubwa ni kuombea na polepole na wakati utaona mambo yanaanza kuja. Wewe unafika hapa mwingine pale, na ni kwa yote nini? Ni kwa sababu ya kumtukuza Kristo. Amen. Amen. Watangazo.
Mungu akubariki sana sana. Mungu abariki kazi, abariki ndoa yako, abariki maisha yako, abariki kampuni yako. Wakiwa firstborn, shikilia maombi sana. Wengi wa dada na ndugu wale wamekuwa firstborn wanaomba sana, Mungu abariki kazi zao. Utakuta na kwa boma yao wanasaidia wenzao sana. Sasa Mungu anatembea kwa firstborn wao ambao ilikuwa yote ya baba na ya mama. Utakuta kijana yule binti Mungu atampa kibali, hata akiwa bali pale anaongea kusika. Lakini kama nikataa Mungu, utaona hiyo ufasi kwenda kwa mtoto mwingine. Ni mtu kile kama anaomba Mungu, akikaa katikati ya wenzake, yeye atakuwa kisikika tu. Sumbai kuona. Anasikika tu. Hata kama anaongea kile ile wiki lakini anasema unaongea point. Kwa sababu Mungu ako ndani yake. Ndio nakwambia tuweke kwa ufasi. Wana nyota kubwa mbili kwa ndani yao, ya baba na mama.
Wacha kama kwa tunakimbia, kuna mazuri mbili. Atafute maombi hivyo tutakaa. Nitakuwa msaada kwa watu wengine wote. Amen. Na hiyo kwa pastor ni kiroho, wewe wa kwanza kuona kiasi fulani ama kusoma kufika mahali fulani. Ama kuoleka ama kufanya harusi ama kunua shamba ama kujenga, wewe pia ni first born kiroho. Naomba sana ili baraka ingie kwa nyumba yenu ikapita kwa wewe. Na unapoombea sana Mungu atakupa baraka, ataenda pia ndugu zako na dada zako. Sikilia maono ya baraka ya mzaliwa kwanza. Kiroho ni wewe umekuwa kwanza kufanikia kwa kweli. Katika ghorofa. Ukitoka katika ghorofa sio mchezo. Kutoka katika ghorofa na watu wengine wakijenga uko hivi. Unaombea watoto sana. Amen. Ndio shamba. Na uko hivi kuna watu wengine ndio shamba, watu wako ndio shamba. Unaombea sana. Haleluya. Amen. Kikubwa ndio Mungu alikuwa ndani yao. Taweka mafanikio makubwa ndani yao. Hivyo kuna singine mafasibuni wetu wakiacha neno kwa maribu kwa sababu au wanakuaga ni mali ya Mungu. Amen. Hiyo ni binti, hiyo ni kijana ya Mungu. Na kishika Mungu atabariki kazi yake, ndoa yake, maisha yake. Na sehemu ya pili kiroho, kama wewe unapanga kugawa kitu fulani, jua kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza kiroho. Kiwacha Mungu mambo yanaribika. Hapo uko nayo. Mungu sana kwa familia yako, kubariki na kitu. Amen. Ya tu. Amen. Watoto wote wamesoma vizuri, wote kuendelea mbele. Na ndugu zako tunataka hajafika mahali hata walikataa shule. Sio mchezo. Wewe mzee mzaliwa wa kwanza kwenye boma kwa watu kufika mahali pale. Waombee. Waweza kuanza kufika mahali watakuwa vipi? Unanipata? Amen. Leo mjana ule kuacha, baba Bwana alikufa ama alikuacha, mbona na watoto walinda. Ngana watu yako, ndio sawa mwingine sikona na kwenda university. Shukuru, kuna wajana wengine hata hawajafika hapo. Si ni kweli? Wewe upande wewe pia wewe mzaliwa wako? Ngana watoto. Siwache ni nganga. Wewe mbaya. Mungu atafikisha mahali. Leo kijana tunakwambia mbele vijana wanaume hao, vijana hao wa kiume hao wanaondoka, hata jepata tu msichana mzuri, msichana waelewane, msichana mwenyewe atakamuta na gari roho na kufa haraka. Hao wanapoteza tamaa haraka hao. Mbele vijana naona naomba gari na hata kwa kuna gari nataka muda mbega. Sasa mbele vijana nao ila kati. Kuna vijana wengi. Jana tu kama chafuka tu kwa sababu alikuzana fulani anasema sasa sitaoa. Taki. Kuna roho kuchafuka haraka. Na kichafuka haraka najikuta nimeingia. Kwa nini? Wewe sehemu sio mzuri. Ndio wazaliwa kwanza. Chafuka haraka, anajua mzuri, asipoitunza anakuwa na hasira haraka. Angalia mafasi wengi. Akikosa kwa neno la Mungu, ana hasira nyingi. Salimia yeye, wewe una hasira. Nasiri ameokoka. Yeye ameokoka. Amen. Mungu tutakubariki na dada yako, ndugu yako, watu yako pekee. Una Kalebu ndio ukasema huko sitomiliki, tumiliki ile ofisi, tumiliki ile eneo,
tutamiliki kile kaunti, tutamiliki kile sehemu ile, tutasonga mbali, tutaendelea kwa mbali, mtoto tutafika mbali. Ni nchi ya Kenya, ni nchi ya Afrika, ni nchi ya nje watafika. Na ile mipaka ile kama mfumo wa songa tunabomoa leo na wasonge mbele. Kani elimu wasonge mbele. Kani biashara wasonge mbele. Kani kazi wasonge mbele katika jina la Yesu. Salimia tusapa, mwambie hivyo sitofanikiwa sana. Sikusema wawili wa saba. Naona huyu hata kusalimia wengine kwa sababu yeye mzaliwa wa kwanza. Salamu zako, tunashukuru kwa mwezi 6. Sawa, salimia tukae chini. Anayumba mpaka roho inashuka na kubarikiwa. Akiwa anaondoka tabu. Lakini akijua maana ukipawa ndio wa kwanza kupokea kipawa. Atainuliwa, mwingine ainuliwe. Ile shida yetu wengine ni rodogo. Akikuwa kama leo kuimba tu akikuwa kidogo sasa inaimba. Najua kipande na bariki yeye. Ambia mzako ndio ibada. Amen. Mwingine na kipato nabii. Kikwazo kidogo. Sasa anafura sana tu nabii. Itaendelea kwa sababu ukimba kipawa, wewe wa kwanza kwa hika kupokea kipawa cha uimbaji. Sasa ukiimba sana, Mungu kupeleka kipawa ndio kuinua, atelewe ndugu, atelewe dada, atelewe mwingine. Si kweli? Sasa wewe uko umekasirika. Sitaimba, watu wakae, wewe wataimba tu. Utakataa Mungu anakuja hapa aombe vyake na Mungu anatudesha. Na ilikuwa kwa sababu ukimba kipawa. Wewe pia kwa kanisa wewe ni wako mzaliwa wa kwanza kwa hiyo kipawa. Sasa Mungu anapitisha roho ingie kwako ibariki wengine. Sina ndani hivi. Sasa nasema ndio lakini usimaki. Hata kama mchungaji nashuka kwako naomba kuona hata nisipokuweko nimeenda kuhubiri kitu kingine utaona vile mtu anasema kwa kihubiri hata kiipa hata kiomba naomba vile vile waka naomba. Sababu utukufu inatembea. Utakujua maana yake utapokea. Sasa huko bila kushuka hapa Isaya anaja kanisani. Mungu anamwambia utakufanya kuwa nabii. Tubu kwanza. Mpaka alikuwa kanisa. Sasa unapopokea kwa kanisani kupitia ule mchungaji, na wewe unataka mchungaji utapokea nini? Utaenda mjana toka hapa mchanga tu unapokea mpaka unafanya kazi bila kutumia la pale. Utamdharau. Hata fanya ndio mdharau anaendelea tu. Lakini ilikuwa ni wewe. Chuo kiaka alisema utafuta nini? Tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja. Kiongozi umekuwa na bahati nzuri kupata upako fulani, itumie
uinuliwe zaidi. Nikaanza kusoma Biblia. Mimi mpaka ya kwanza nilipokea niko kanisani, nilikuwa kusoma Biblia. Wengine wakipaswa Biblia kama bishop walikuwa wanasoma nini hapo? Inasimama zingine hivi. Sasa mimi nilikuwa nasomea bishop wangu Biblia. Na kumbe sasa nasoma ile upako ya bishop inaingia. Na sikuwa najua. Lakini nikisimama pale nikaanza kusoma nasikia taabu. Wewe usikasikie kuambia nakasirika na kula hapo. Ni baraka hapo na ujui. Ndio unajua mtandao ni majirisia. Ukimwambia some zingine amekosea, alikuna fura hapa kwa baba. Na kumbe pia anapokea upako siku moja atakuwa mtumishi. Si ni kweli? Nyenyekea, utapata. Mimi nyenyekea. Nyenyekea. Sema kabisa, sema kazi yako, sema biashara yako, kinyenyekea mbele za Mungu. Mungu atakuacha, atakupa watu yako, kwa familia yako na kumpa maisha yako. Wacha mwezi 6. Yeye anasema namna gani? Walipotubu, Mungu alikairi mambo yao. Akaleta mambo mapya ndani yao. Si kweli? Kwa sababu walikuwa bado wachanga, walikuwa juu chochote. Kwa hiyo uchanga, Mungu anawapa hekima na akili kwa ile kazi, akili kwa ile biashara, akili kwa familia, akili kwa masomo, akili kwa huduma. Amen. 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 Kwa pamoja. Tupendane na Mungu anataka makubwa ndani yetu kushinda ile tulipata sasa hivi. Amen. Kwa pamoja. Nenda mwenzako, Mungu alimpenda na akamleta. Twende bila libu. Na hata kwa vile unafikiria yeye, lakini mchukue vile ali. Kikubwa ni kuombea na polepole na wakati utaona mambo yanaanza kuja. Wewe unafika hapa mwingine pale na ni kwa yote nini? Ni kwa sababu ya kumtukuza Kristo. Amen. Amen. Watangazo. Itembee kwa masomo, itembee kwa akili yako, itembee kwa mikono yako. Unapoenda wiki ya kesho, wacha wiki ya kesho ikuwe ni ushindi. Popote utembee ukienda kwa maofisi kwa sehemu mbalimbali, amani ya Bwana Yesu ikuongoze, ikulinde, ikutawale. Na ufanikishwe na uendelee kwa mipango yako, kwa maono yako. Watu wako waendelee. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, ubarikiwe na baraka ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hii mwezi wa 6, kila mmoja ameingia mahali hapa, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Amen. Mungu akubariki na upokee baraka ya mzaliwa wa kwanza. Pokea baraka ya mzaliwa wa kwanza. Walikuwa wameichukua, wakunyang'anya, tunairudisha leo. Amen. Yote kazi iliyochukuliwa, yote biashara iliyochukuliwa, yote watu iliyochukuliwa, kama ni elimu, kama ni kazi, kama ni ndoa, kama ni shamba, kama ni elimu, inarudi leo, inarejea katika anachukua picha kwa nguo na nywele. Akachukua sema ndio akapeleka kwa makaburi. Akapeleka baharini. Akaweka limitation. Akika mipaka. Yote ambayo niweko ndani yako. Naitoa leo. Vunja leo. Vunja katika. Na hii kile kuja kuanzia kesho. Mungu abariki mwezi mpya. Wiki mpya na siku mpya. Utembee na imani ya Bwana. Utembee na damu ya Yesu Kristo. Utembee na malaika. Ni south, ni south, north, east, west. Kushoto kulia, nyuma na mbele. Malaika kulinde. Na damu yake, na nguvu yake, na uwezo wake, na imani yake katika. Asante. Baba Yesu lingera ruinde ukina mafuta ninyanga kule bala Yesu. Orio muno Yesu kuna maleka liko kwa na kula mtaki kila wakati yangu. Bila Yesu akashika kwa nyanga ya Yesu. Ni neema yao nikale kwa mama kama mmoja cha kwa jina. Baba Yesu baada Yesu hapa ndio kutulia kwa Baba saba kubulela Yesu adamu kutulia kwa ndani Yesu. Adamana maisha kabla Yesu adai. Takasi baba yetu ndio kwa Usini kwa mala kwa Yesu reti. Ni wiki ya mtiba baba roho maholo hao. Sio kwa mtimamisha karibu. Kungula bila maisha kifunga
baba Yesu maana Jehova mahitaji kabulela kwa maji sahihi asante Jehova kusha maisha kwa kuna kwa Jehova jiri sio kwa mtetea yake na wakati Jehova jiri baba Yesu kuna mtumishi wao kuna makono hao umeelewa sahihi asante baba yangu ningeomba baba Yesu atuishie kwa linya gari Jehova jiri kwa sababu maisha kaida makono hao sio mshughulikia baba Yesu sio kuna maki na Jehova jiri sio mshukuru bila mwaye Jehova baba Yesu yeye msanya bila Yesu asante kwa kile katika bila mwaye shukrani tena makosa kwa tena maajabu bali leo kujubila kuna makono hao sio mshukuru kile kitu Jehova jiri abana naye baba mkuu Yesu sio ndio ndio baraka Jehova mafuta na baraka takatifu bwana shukrani tena kwa Yesu akino saidiwa sana Jehova asante mtakatifu asante mfalme ndio mimi wako kwa hiyo makini wakati baba kuna maisha yake kwa ndio Jehova usikulike kwa mimi ndio ya kuna wewe bala mwenye Kenya kwao nikiwa kitambo nikiacha msaada au kwa hiyo maisha yake kwa asante baba mwenye kwa tena baba sababu kama binadamu sana Mungu piga makofi Juni mwezi sita Mungu akutendee mema kwa ile ofisi umiliki kwa ile shamba umiliki kwa ile boma umiliki ile eneo umiliki upokeze nguvu upokee uwezo upokee damu ya Yesu asante na ubarikiwe.